Baba Mungu ketie mahali pa juu, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Najiweka mikononi mwako wakfu kwa ajili ya kanisa lako. Naomba ukaseme nami, ukanitumie, ukaseme na kanisa kwa uweza na nguvu na ishara na maajabu na kwa roho ya hekima na maarifa. Katika jina la Yesu naenda kinyume na kila ila za adui. Baba, nakaribisha Roho wako Mtakatifu kwa kiongozi. Katika jina lako takatifu Yesu, tunaomba, tunaamini, wote tuseme amen. Jamani, amina. Amen. Siku ya leo tutakuwa na ujumbe kabla ya ibada hii maalum ya watoto. Tutakuwa na ujumbe kwa ajili yetu sisi watu wazima unaoitwa kulea mtoto ni agizo la Mungu. Kulea mtoto ni agizo la Mungu. Jamani, amina. Kwa hiyo tutakuwa na ujumbe huu. Alafu baada ya hapo tutaendelea na ibada ya kuwaita watu wetu. Mithali sura 22 mstari wa 6 pale. Hebu tufungue kitabu cha Mithali sura 22 na mstari wa 6. Ndiye anasema tumepata wote. Kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu nasikia sana. Tumesema kulea mtoto ni agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapozaa mtoto kumlea. Unaelewa neno kulea, si ndio? Kulea ni neno pana. Ni neno pana. Halafu ni tendo au ni matendo, ni mchakato wa kila siku. Ni maisha, ni kitu kinachofuatia baada ya mtoto kuwa amezaliwa. Kwa hiyo kinahusisha mahitaji mbalimbali ya kibinadamu ya mtoto ili aweze kukua na aweze kuishi na kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo wazazi tuko wengi, si ndio? Si ndio inahusisha mahitaji ya kibiolojia. Sawa? Lakini kulea inahusisha mahitaji yote ya kibiolojia. Tunaposema kibiolojia, ina maana ni masuala ya kula, kunywa. Hitaji lolote linalohusisha mwili. Kula, kunywa, kuvuta hewa, kuvaa. Hilo ni hitaji la kibiolojia. Bwana amina. Kwa hiyo tunaposema kulea mtoto ni mahitaji yote yale ya kibiolojia. Unaongezea na afya hapo, huduma za afya. Ataumwa, atahitaji matibabu. Kwa kulea, utamlisha, utamnywesha, utamvisha. Ataumwa, utamtibu. Hao ni mahitaji ya kibiolojia yanayohitaji mwili. Lakini kulea kunahitaji pia hitaji la kisaikolojia. Biblia inaposema tumlee mtoto katika njia impasayo, hata tunapopewa agizo la kulea, inahusisha pia kisaikolojia. Saikolojia ya mtoto lazima uijenge vizuri, ambapo inahitaji mafundisho. Ndio hapo unaambiwa mwalimu wa kwanza kabisa duniani ni mama. Hebu mama nipeni 5 hapo kwa makofi kidogo, nipigieni makofi.
Mwalimu wa kwanza kabisa, mwalimu wangu wa kwanza kabisa mimi nilipotua tu hapa duniani ni mama mmoja aliko kule Bariadi, anaitwa Ana Musa Nagete. Mtoto wake wa kwanza kabisa alinizaa tarehe 28 mwaka ule wa utawala wa Nyerere. Siku ile ya Alhamisi saa 11 alfajiri. Mwalimu wangu wa kwanza ni huyo mama. Jamani, amina. Kwa hiyo hitaji lingine kuu kwa mtoto katika kulea, saikolojia. Hapo ndo elimu, toa kamasi. Nikasikia mama mmoja asema kapumu. Nikajiuliza kapumu ndo nini? Kumbe anambia ajisaidie, si ndio? Yaani kuna lugha nyingi. Mtoto anaanza kufundishwa, anafundishwa. Anaanza kujengewa nini? Ufahamu. Hajui kuongea, lakini kuna lugha ambazo mama anaongea na mtoto na wanaelewana. Mama wake ni maprofesa kweli kweli. No. Hitaji la tatu kutoka la kisaikolojia ni la kiroho. Kwa hiyo tunapoambia tulee watoto, hitaji la tatu ni la kiroho. Huyu mtoto anapozaliwa hana chochote katika akili yake, katika ubongo wake. Hitaji la tatu lazima awekewe mambo ya kimungu. Jamani, amina. Hitaji la kwanza linasema la kibiolojia, kula, kunywa, kuvaa, matibabu, weka mabima huko, kila kitu. Hitaji la pili ndio la kisaikolojia, anaanza kufundishwa tu akiwa mdogo, wanaongea wawili na mama yake. Baadaye akikua unampeleka shuleni huko na mambo mengine. Hiyo ni saikolojia, anza kujenga. Hajiamini. Hitaji la tatu, hitaji la kiroho, na hili ni muhimu kuliko yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kulea lini? Unaweza kujiuliza, hivi mtoto unaanza kumlea lini? Nilipokuwa katika kutafakari na kumwomba Mungu na kusoma neno la Mungu, nikagundua mtoto alelewi tu anapozaliwa. Mtoto anaanza kulelewa akiwa tumboni. Jamani, amina. Mtoto anaanza kulelewa akiwa tumboni kwa mama yake. Miaka mingi iliyopita nisikiliza kipindi fulani kama sio BBC ndio chwele. Wakawa wanasema hivi, mtoto akiwa tumboni anasikia kupitia wewe. Kama mama unapenda wimbo fulani, unapenda kuuimba, kuusikiliza mara kwa mara, mtoto wako anasikia. Siku akizaliwa ukiupiga ule wimbo utaona na uchangamkia, maana alianza kusikia tangu akiwa tumboni. Sasa ole wa nchi na bahari kama mama anapenda vigodoro. Kakizaliwa kakisikia tu kambo. Soma ile Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na mstari wa 3 mpaka wa 5. Tunakutana na habari ya kuzaliwa kwa Samson. Tunaelewa kwamba kumbe kulea sio sisi wazee tunajua tu kuweka mimba tunakimbia. Kumbe unaweka mimba na unalinda mimba. Unaanza kulea kuanzia mimba. Jamani, amina. Wanaume wewe. Tuko wengi sana wanaume. Hivyo tujitie moyo. Jamani, wanaume wewe. Tunaanza kulea kuanzia mimba. Kupitia andiko hili utanielewa ninachoenda kusema. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 13 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo
wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nayo utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Hebu turudi pale mstari wa 4 pale. Basi sasa wote tusome hapo. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwa sababu gani? Tumboni mwake anaenda kubeba mtoto. Sasa nikawa na waza jana, nikasema hivi inakuaje wale jamaa wale wanaanza kwanza wanakunywa kivati, si gongo, wengine wanapuliza bangi kwanza. Ndio maana Daudi akasema, Bwana unirehemu, maana mimi nalizaliwa katika uovu tu. Sasa sijajua mzee Yesu naye alikunywa kivati kwanza. Watu wazima tunaelewana. Sijui alipiga pafu za bangi kwanza. Sijui. Ila Daudi akasema, Mungu, sina haki ya kusema mbele zako, maana nimezaliwa katika uovu tu. Kwa maandiko yetu tunajifunza kumbe kulea kunaanzia tangu mimba. Jamani, amina. Maana mama yake Samsoni anaambiwa jihadhari, maana ndio kubeba mimba. Hakuambiwa jihadhari baada ya kuzaa, ila anaambiwa ajihadhari kuanzia anapobeba mimba. Asinywe pombe, asitumie sunini, na asile kitu kilicho kichafu. Jamani, amina. Kwa andiko hili tunapata picha kwamba kumbe kulea mtoto kunaanzia wapi? Tangu kwa tumboni. Mwenendo wa tabia zako, unasikiliza nini? Nimetangulia kusema wanasayansi wanasema ukipenda kusikiliza nyimbo fulani, mtoto anasikia kuanzia tumboni, anazaliwa na yeye ni vile vile. Kama kinapenda kigodoro, unapenda kigodoro na chenye kitatoka. Sikilikuwa kinasikia kikiwa tumboni. Unajua mimi siku moja kipindi kwa nawaza, nikaangalia katoto fulani kadogo lakini kametoka kamzalo sura imekomaka. Sasa Joseph, kwa nini katoto kadogo lakini sura imekomaa hivyo? Sasa hivi ndio naelewa, kumbe mzee alipiga bangi kwanza. Au alikunywa pombe kwanza. Kwa kulea kunaanzia wapi? Kunaanzia wapi? Nataka kusahau kitu cha muhimu hapa. Japokuwa nakisema mara kwa mara kuhusu kuzaa. Tunapozaa ni kwamba Mungu ametupa heshima ya kutushirikisha uumbaji. Jamani, amina. Mungu aliumba mara moja Adam na Eva kwa udongo. Sawa? Akachukua udongo akafinyanga, ikawa ni sanamu. Sisi najua ilikuwa likubwa. Maana Adam hajawahi kupitia hatua ya utoto. Yaani aliumbwa alikiwa mtu mzima hivyo hivyo. Ila akiwa kijana sio mzee. Akapulizia pumzi ya uhai, akasimama akawa mtu. Baadaye akaona Adam yuko peke yake, anahitaji msaidizi ambaye ni mke. Ili mpango wa kuendelea kuumba ufanikiwe, lazima Adam awe na mke. Akamlaza usingizi, akamchomoa ubavu wa kushoto, si ndio? Si ndio hivyo? Kwenye harusi mnaambiwa msimame kushoto, maana ndiko mlikotoka, si ndio hivyo? Kesho kuona unasimama huko, unasimama hapa, maana huku ndiko ulikotoka. Jamani, amina, haleluya. Akamchomoa ubavu, akaumba mwanamke. Afu akamwamsha Adam. Adam alipoamka akamuona binti mrembo, akasema yes, huyu ni nyama katika nyama yangu na katika ubavu wangu. Mungu mwenyewe akawafungisha ndoa. Sasa baada ya hapo kuwafungisha ndoa, akasema nendeni mkazaane na mkaongezeke, mkaijaze nini? Nchi.
Tafsiri nyingine kwamba nendeni mkaumbe. Nimewafungisha ndoa, nendeni mkaumbe. Nahitaji ulimwengu ujayo watu wa kufanana na ninyi, ambao watanitumikia, wataniabudu katika roho na kweli. Jamani, amina. Kwa hiyo unapozaa ni kwamba Mungu amekupa heshima ya kushiriki uumbaji. Haleluya. Tatizo leo siku hizi tunaumba ovyo ovyo tu bila utaratibu. Wewe utaratibu wa kwenda kuumba wewe tutauzungumza wakati mwingine. Maana ni tendo takatifu. Ndio maana Mungu ameweka sheria. Jamani, amina. Kwa hiyo unapozaa Mungu amekuheshimu akushirikisha uumbaji. Ndio maana maandiko yanasema sisi ni miungu. Jamani, amina. Tena nasema tunafanana na sisi, maana tumeshirikishwa katika zoezi kama hiyo. Mara moja kwa mikono yake aliumba mwanadamu, lakini kwa mara nyingi anaumba kwa kushirikiana na sisi. Jamani, haleluya. Nafikiri Mungu anatumia kwa kusema kwamba jamani natuumbe mtu sasa. Sikamsema katakatifu Sikamekaa vizuri Haya, kuna sehemu na huko mbele ya uchumba na ndoa wiki ijayo tutazitumia hizo lugha zaidi huko. Haleluya. Amen. Kwa hiyo niongee kitu kingine hapo cha muhimu sana. Hivi unajua katika hili zoezi la kuzaa hili, Mungu hajampa mzazi fursa ya kuchagua azae mtoto wa namna gani. Na Mungu hajampa mtoto fursa ya kuchagua azaliwe na nani. Yaani hapo Mungu alituweza. Yaani Mungu amekupa akili, uwezo, wewe chagua mke, chagua mume. Ukitaka mwanaume kafupi ndio unakafurahia kwenye matege, suka kwenye kifua hivi wewe. Ukitaka mwanamke suka hivi, unapotaka wewe chagua. Tunatofautiana. Kuna jamaa mmoja akasema nataka mwanamke mwenye macho makubwa, sio kwa Muislamu huyo. Haya. Yaani wewe chagua, Mungu amekupa fursa ya chagua unapotaka. Lakini kwenye kuchagua uzae mtoto wa namna gani, Mungu anasema hapo hakuna. Hapo unaniachia mimi. Kwenye kuchagua uzaliwe na nani, Mungu anasema hapo hakuna. Angetoa hiyo fursa mimi ningechagua nizaliwe na mtoka mbali. Sasa nani hataki kuzaliwa na askofu mkuu wa TV? Mimi ningepewa hiyo fursa ya kwamba James unachagua uzaliwe na nani? Ningesema mimi nataka nizaliwe na yule askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God. Wengine wangesema mimi nataka nizaliwe na Mama Samia kwa sababu ni rais. Wengine mngesema mimi nataka nizaliwe na Donald Trump. Wengine mngesema nataka nizaliwe na Malkia wa Uingereza yule. Wengine vyovyote vile, hakuna mtu ambaye angetaka azaliwe na yule mama wako maskini. Hajaenda hata shule. Ungetaka hiyo? Kuna watu wengine mama zao ni walevi tu. Yaani chakari kana kunywa pombe za kienyeji huko kaanza kugaragara. Hakana hata jiheshimu. Kama Mungu angetupa fursa za kuchagua tuzaliwe na wazazi wa namna gani, unafikiri nani tungewakataa, si ndio? Lakini Mungu akasema kwenye hili siwaruhusu. Utazaliwa na yule unayemtaka mimi. Kwa hiyo mpende tu mama yako hata kama anachoka kama mwiko, ndio yule wa kwako. Wewe penda mtoto wako hata kama siri na matatizo gani, ndio wa kwako. Maana ndio Mungu amekupa. Jamani, amina. Kwa nini Mungu anatutaka tuwalee watoto katika njia ipasayo? Kwa nini? Anataka kizazi cha watakatifu. Kusudi la Mungu alivyoumba Adam akasema mkazae mkaongezeke mkajaza nchi. Alikuwa anataka mtaa wa watakatifu, kata ya watakatifu, tawala
taifa la watakatifu, bara la watakatifu, dunia nzima. Sijui kama ni kweli kuna masayari universe huko kwenye magalaxy ya watakatifu. Mungu hakutarajia kwamba kuwepo kuna wahuni wakina Goliati, kuwepo siku kuna wahuni wakina nani wakina Kaini. Mungu hakusudia hilo. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatarajia kuwe na dunia ya watu wanaomcha Mungu. Jamani, amina. Sasa unapokuja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 pale, balaa linaanza. Na hema balaa yote yanaanzia kwenye ndoa. Sitataka kugusa hapo, nitazungumzia wiki ijayo, hiyo mwezi wa 10 kwenye hiyo semina ya ndoa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, maandiko yanasema binadamu wakazaana wakaongezeka. Walipozaana wakaongezeka, kuna kundi lingine linaitwa wana wa Mungu. Wakawapenda binti wanadamu, wakaingiliana, wakaoana. Sasa pale kuna vizazi viwili vya watu wacha Mungu na watu waovu. Na pale wasomi wengine wa theolojia wanasema yamkini ni mapepo ndio yalikuja yakawaoa wale binti za binadamu. Wengine wanasema yamkini ni kizazi cha Kaini ambacho kwa kimeshalaaniwa ndio kile kikawaoa wale wacha Mungu. Ndio hapo inazaliwa Magoliati wa maana manefili, majitu makubwa ambayo yalikuja kuwa majitu makorofi, mabakaji, majizi, majambazi. Dunia ikabadilika. Kwa mara ya kwanza Mungu anasema ninajuta kumuumba mwanadamu. Anasema ni kwa nini ninajuta kwa nini nilimuumba mwanadamu? Anasema nitawafuta wanadamu, sitashindana na mwanadamu kwa sababu ni nyama. Kwa sababu ni nyama sitashindana naye. Ndio anamwambia Nuhu, tengeneza nini? Safina. Anaiangamiza dunia yote. Maana dunia imeenda kinyume na matarajio yake. Alitarajia kuona dunia imejawa na watu watakatifu wenye hofu ya Mungu, lakini wamebadilika. Sasa wamezaliwa wahuni. Mungu anaamua aifute dunia, aanzishe kizazi kipya kupitia uzao wa Nuhu. Tunafahamu story ya Nuhu. Siku 40 mvua inanyesha, dunia nzima inajaa maji. Nuhu akiwa kwenye safina. Baada ya hapo mvua inakoma, anatoka Nuhu yeye na watoto wake 3 wa kiume na wakwe zake. Mambo yanaenda hapo. Mtoto wake mmoja anafanya makosa baada ya Nuhu kulewa. Yanaibuka mambo mengi mpaka leo Afrika tunaitwa wajinga. Yalianzia pale. Wanaweza wasipe sana. Mungu anaamua kufuta dunia baada ya kuona imeharibika, ianze upya. Aanze kizazi kipya kitakatifu kupitia uzao wa Nuhu. Mambo yanaenda miaka karibu 2000 tena, kizazi kile kinaibuka kinamkosea Mungu tena. Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 12 pale, Mungu anaamua sasa, safari hii siwezi kuua, siteketezi dunia yote, lakini ngoja nimuite mtumishi wangu Ibrahimu. Ile Mwanzo sura ya 12 pale utasoma kwa wakati wako, andika. Mungu anaamua kuanzisha taifa lingine kupitia huyu mtumishi wa Mungu Ibrahimu, lengo likiwa ni kutafuta kizazi cha watakatifu. Kutafuta tena kizazi cha watakatifu, watu wanaomsikiliza na wanaomtii Mungu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Anamwambia Ibrahimu, toka katika nchi yako, toka katika jamaa yako, uende mpaka mahali pale nitakapokuagiza, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote Mungu anaangalia kutafuta kizazi ambacho kitakatifu, kitakachomwabudu katika roho na kweli. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Lengo ni kuanzisha taifa lingine linalomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akamwagiza Ibrahimu kwamba kizazi chako watalishika neno langu, wataishi hivi na hivi. Na kwa kuonyesha kwamba ni watu wangu niliowachagua,
mtatahiriwa, kila mwanaume atatahiriwa katika nyumba yako, ya kwamba nyie ni watu wangu. Jamani, amina. Hayo yote Mungu anatafuta kizazi kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi cha Ibrahimu kimeenda mpaka kimekuwa taifa kubwa. Akatoa amri nyingi. Analitoa taifa la Israeli kule utumwani Misri. Anamwambia Musa hii sheria, anampa Torati, anaambia wafundishe watoto wenu kila kitu walichokuwa wanakifanya. Anawaambia wekeni kumbukumbu kwa ajili ya kizazi kijacho. Jamani, amina. Kila alichokuwa wanakifanya, wanavuka mto Yordani, anaambia chukueni mawe 12 katikati ya mto wa Yordani. Mawe haya yamwendeleo katika ile nchi ambayo nawapa. Watoto wenu wakiwauliza kwamba haya mawe ni ya nini, muwaambie kwamba Mungu wetu alituvusha mto Yordani kwa ushindi, kwa muujiza mkubwa, ili watoto wenu waweze wajue kwamba kuna Mungu aliyewaokoa. Hata nyinyi mtakapoondoka, kizazi kinachofuata kijue kwamba kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toka mwanzo Mungu ameagiza kuwalea watoto katika njia impasayo. Lengo ni moja tu, kiwepo kizazi cha watakatifu. Jamani, amina. Kiwepo kizazi cha watu wanaomcha Mungu katika roho na kweli. Kiwepo kizazi cha watu ambao watawafundisha wengine. Kizazi chako wewe utakapokilea katika njia impasayo, utakapokilea katika mapenzi ya Mungu, utakachokilea katika hofu ya Mungu, utakachokifundisha kumtumikia Mungu, kumwishia Mungu, kitawafanya na watu wengine wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Mungu alianzisha taifa la Israeli kupitia Ibrahimu, iwe mfano kwa dunia nzima kwamba yuko Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi katika Israeli. Dunia ijifunze kuhusu Mungu wa kweli kupitia Israeli. Ndivyo Mungu anavyotaka majirani zako, watu wengine wajifunze kupitia wewe na watoto wako. Jamani, amina. Wewe ndio Israeli ya leo. Jamani, amina. Kwa hiyo ili kipatikane kizazi cha baadaye mpaka ulimwengu unaishi cha watakatifu, lazima tuwalee watoto katika njia impendezayo Mungu, kwa gharama kubwa, kwa majonzi mengi. Haijalishi tutapitia maumivu ya namna gani, haijalishi tutasurubika namna gani, lakini tunapaswa tutunze mbegu ya kizazi kijacho. Wengi hapa ni wakulima, si ndio? Ule ukulima wa zamani wakati maduka ya mbegu hayapo, mnajua tulivyokuwa tunafanya, si ndio? Sasa hivi ndio kuna maduka ya mbegu, maduka ya pembejeo, si unanunua, tunanunua mbegu huko. Lakini zamani wakati maduka ya mbegu hayapo, tulikuwa tukivuna, tunatunza mbegu kwa ajili ya msimu ujao, si ndio hivi? Wengine walikuwa wakichukua mahindi yale, wanachagua yale mbegu kubwa kubwa, zile mahindi makubwa kubwa yale, unaweka jikoni, si ndio? Ni majiko yale ya kijijini yale. Moshi pale, wadudu wa wabungui, si ndio? Lengo kutunza mbegu kwa ajili ya msimu ujao wa kilimo. Sasa kama mkulima ambaye anaweza akatunza mbegu kwa ajili ya msimu ujao wa kilimo, tena zile mbegu ambazo ni bora, Mungu naye ni hivyo anatunza mbegu kwa ajili ya kizazi kijacho, na mbegu hiyo ni mtoto wako wewe ambaye unamcha. Jamani, amina. Mungu anataka tutunze mbegu ya kizazi kijacho ambacho kinamcha Mungu. Haijalishi tutapitia gharama za namna gani, haijalishi tutapitia machungu ya namna gani. Na namna ya kumlea mtoto, njia ya kwanza ni kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno la Mungu ni njia ya kwanza ya kumlea mtoto katika njia impasayo. Maandiko yanavyosema njia impasayo ni neno la Mungu. Haleluya. Mila yako, kabila yako, desturi zako
vinafuata baada ya neno la Mungu. Sijui mambo ya ukisasa, sijui ya sayansi, mambo ya haki za binadamu, mambo sijui ya haki za watoto, yanafuata baada ya neno la Mungu. Jamani, amina. Sasa hivi tunasema kuna haki za watoto shuleni, wanazuiliwa kuchapwa, si ndio? Lakini neno la Mungu linasemaje kuhusu kuchapwa? Misali sura ya 23 na mstari wa 13 pale. Mtu mmoja anaweza akasoma. Neno la Mungu linasemaje? Misali sura ya 23 mstari wa 13. Rudia kwa sauti. Alafu taratibu, maana uko mwishoni hata mimi sijakusikia. Usimnyime mtoto wako nini? Maana ukimchapa hata. Sasa siku hizi tunaletewa haki za kutoa kuzimu, kwamba haki ya mtoto, kwamba mtoto asichapwe. Kama wewe na wewe umesikiliza wewe puuzi, umchape mtoto wako, wasemaga mpanda janga wala na wakwao. Si ndio hivyo? Kuna mtoto wa babangu mdogo wa shangazi tuseme. Kuna mzee mmoja alimwomba mamangu mdogo hasa yule dada yake. Yule mtoto amelelewa Canada kule. Kule Canada hawachapi watoto. Wana sheria hizo kwamba kuchapa mtoto hakuna, wanasema haki za mtoto. Yule mtoto alipokuja huku akawa anachapwa vizuri, tunavifinyo wanavipata jamani, akawa na adabu. Aliporudi kule anasema hakuna kuchapa mtoto. Siku wamekachapa kakapeleka mahakamani. Kwa nini wamemchapa? Kilichotokea sasa, kakapinda, kakaanza kutumia madawa ya kulevya, kamezaa kana miaka 13. Na kama mnavyojua vyakula vya Ulaya vina maprotini, miaka 9 tu mtoto amevunja ungo. Miaka 13 sasa kamezaa, kama na nyumbani kakahamia kwa boyfriend. Wanasema haki za mtoto, usimchape. Jamani, mlee mtoto kupitia neno la Mungu. Hizo haki za binadamu, mila za kwenu, utamaduni wenu ufuate baada ya neno la Mungu. Jamani, amina. Shetani sasa hivi kaleta vitu vya hovyo, haki za mtoto. Hivi wewe mtoto ana haki ya kutoka wapi? Huyu mtoto ambaye anazaliwa hajui kitu, unampandikiza kila kitu, sababu Mungu amemleta mtoto akiwa akili yake haina chochote. Akikuwa na wahuni anajua ndio maisha yalivyo hivyo, anafuata tu mkumbo. Akiwa na watakatifu hivyo. Sasa leo unamwacha tu. Jamani, kwenye kulea mtoto hakuna demokrasia. Jamani, amina. Hakuna haki za binadamu. Biblia iko juu ya mamlaka zote na taasisi zote. Haki zote za msingi za binadamu zote, za kimwili na za kiroho ziko hapa. Jamani, amina. Huo ni ujanja wa shetani wa kutengeneza kizazi cha hovyo. Haleluya. Kwa tunalea kutoka neno la Mungu. Ndio tunampa mahitaji yake ya msingi ya kibiolojia, hayo chakula, maji, hewa, mavazi, afya, matibabu ya afya, matibabu, na tunampa huduma za saikolojia, mafundisho yanaanza na mwalimu wa kwanza mama mtoto anapozaliwa. Baadaye tunampeleka shule za awali. Tunawapeleka shule za msingi na sekondari na vyuo. Lakini tunamalizia na maisha ya rohoni. Jamani, amina. Leo ni muhimu sana. Kama nilivyotangulia kusema, Mungu alipoumba, lengo lake wapatikane binadamu wengi wanaomwabudu yeye katika roho na kweli. Jamani, amina. Mungu anatafuta siku ya mwisho awe na jeshi kubwa. Mungu anataka siku ya mwisho awe na jeshi kubwa la watakatifu
dunia itakapopita awe na watakatifu watakaokaa nao kule mbinguni. Shetani naye anatafuta kundi la wahuni wenzake wakwenda kumtia moyo kule jehanamu kule. Sasa usipomlea mtoto katika njia impasayo, utajikuta mtoto wako kasomba kapelekwa kule. Mama mmoja aliniambia hivi, siku moja aliongea baada ya mtoto wake kufanya vitu vya hovyo hovyo, akasema tumbo langu halijabeba mimba na sijazaa watoto wa kwenda jehanamu. Natamani mama mmoja hapa aseme hivyo. Natamani mama mmoja hapa naye aseme hivyo. Unashangaa tu. Hili neno kama hilo kama ile mama. Tumbo langu halijabeba mimba ya mtoto kwenda wapi? Na mwili wangu haukuzaa mtoto kwenda jehanamu. Maana yake ni nini? Nitaenda mbinguni na watoto wangu. Hivi unakumbuka story ya yule tajiri na Lazaro, si ndio? Yuko kule chini kuzimu. Hiyo sio jehanamu, ni maabusu tu wakati anaisubiri jehanamu yenyewe. Anamwambia baba Ibrahimu, mtume Lazaro aende duniani. Ninao ndugu zangu 5. Na inaonekana yule tajiri hakuwa na mtoto. Maana azungumzie habari ya watoto. Yeye anasema ninao ndugu zangu wangapi? Wahuni kama mimi nilivyokuwa muhuni. Wana maisha ya ovyo kama nilivyokuwa nao mimi. Hakawahubirie watubu wabadilike wasije huku. Sasa kuna watu leo wako kule chini kule. Wanatamani hiyo nafasi ya kutuma taarifa huku duniani. Waambie mtoto wangu, mwambie cha usiku jamani, asije huku niliko. Mwambie chochote asije huku niliko. Kuna watu ambao wameshakufa, kuna wamama, kuna wabibi, kuna wababa wako kule chini kuzimu sasa hivi. Wanajuta, wanatamani watume ujumbe, mwambie yule kijana wangu yule mkorofi, si kisukikari, si nani, awe makini asije huku. Lakini hiyo fursa haipo. Hiyo fursa alikuwa nayo alipokuwa hapa duniani ya kuwatengeneza watoto wake ili wasiende kule. Lakini anapokufa na yeye akaenda kule, hana namna. Kama utakufa ukaenda kuzimu, huna namna ya kuwasaidia watoto wako wasiende kule ukiwa umekufa. Kama utakufa ukaenda mbinguni, huna namna ya kuwasaidia watoto wako wasiende kuzimu waje wajumuike na mbinguni utakapokuwa kule. Wakati ni sasa. Ni maumivu ya namna gani? Kwamba wewe unastarehe kuzuri, afu unawaona watoto wako uliowalea kwa shida wanaenda kule. Ni uchungu namna gani? Mimi na ndugu yangu mmoja sitaacha kusema, na wewe nasema mbele ya ndugu zangu, maana ndio kweli ilivyo. Kama nilivyosema Jumapili iliyopita kuhusu yule mzee kaenda huko. Maana kazikwa kwanza, kaburi limewekwa madawa ya kienyeji na amezikwa na wenzake na mangoma yamepigwa. Sasa nije kujidanganya kwamba jamani mzee anaombewa kwa maandiko yapi? Yaani mzee tayari cha moto anakipata. Ile ambayo tunamzika wiki 3 zilizopita. Hakuna mtu anayeniuma kama kakaangu nilikuwa nampenda sana Alex. Kakaangu mimi nilikuwa namwita baba yangu wa pili. Maana kuna wakati nikaa naye, alikuwa ananilea, ananipenda kama mtoto wake wa kuzaa. Hakuna kitu ambacho hamna kumbukumbu mbaya maishani mwangu kama hiyo. Kwamba nilimzika kakaangu akiwa ameanguka getini kwake katoka kulewa pombe. Na pombe ndio zilimuua. Hakuna kitu ambacho kinaniuma maishani mwangu kama hicho. Mtu aliyenipenda sana katika maisha yake, mtu niliyempenda sana, kamaliza safari kwa staili hii. Je, unataka uje ujute siku moja kwa ajili ya watoto wako? Unataka kuja kujuta siku moja kwamba wewe uko mbinguni watoto wako wanaenda kule? Wengi mna watoto wadogo hapa ambao bado hatima yao haijaonekana, si ndio? Unataka leo huyu binti mdogo ambaye shetani hajamharibu uje ushuhudie baadaye ni kahaba? Unataka baadaye akafana kadogo ambako shetani hajakaribu uje ushuhudie baadaye kanapigwa mawe kamekwapua simu ya mtu? Unataka uje uone mambo kama hayo? Ni mzazi wa namna gani ambaye ana matarajio namna hiyo? Ni wazi hayupo, si ndio?
Kila mzazi mwenye akili timamu anatamani kumuona mtoto wake katika mazuri, si ndio? Lakini kwa nini yanatokea hayo? Mama huyu aliyemzaa mtoto wake kwa uchungu, siku moja anaambiwa anayepigwa pale, hizo kelele unazozisikia hizo, mama fulani, hizo kelele unazozisikia ni mwanao ndo anapigwa sasa hivi. Kwani alikuwa na ndoto hizo? Hakuwa na ndoto, si ndio? Lakini ni kwa sababu hakumlea mtoto katika njia impasayo. Maandiko yanasema maana hata aliacha hata atakapokuwa mzee. Amani Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka siku moja awe na jeshi kubwa la watu atakaoishi nao milele kwenye raha. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 mpaka 17. Mstari wa 9 pale kwa 17. Tutasoma tu mstari chache. Sura ya 7 pale. Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kila kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, uokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi. Baada ya hayo nikaona tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Jamani, amina. Yaani mkutano mkubwa ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, kwa kila kabila, kila jamaa na kila lugha. Hebu tamani kwamba wewe na mwanao na wajukuu zako na kizazi chako chote uwe sehemu ya mkutano. Jamani, amina. Hili ndio kusudi la Mungu kukuumba wewe. Hili ndio kusudi la Mungu kukupa kizazi, ya kwamba mwisho wa siku awe na kundi kubwa. Wakati dunia hii itakapopita, wakati ulimwengu huu utakapokunjwa na kuchomwa moto, Mungu awe na kundi la watu. Jamani, amina. Na sio shetani awe na kizazi chako na watu wako, bali wewe na kizazi chako muwe sehemu ya mkutano mkubwa ambao hauna hesabu. Jamani, amina. Hebu elewa neno kwamba hakuna hesabu. Hakuna hesabu ya hili kundi. Wewe na watoto wako na kizazi chako muwe sehemu ya hilo kusanyiko. Jamani, amina. Si jambo zuri Usiwe kwenye ile kusanyiko la pili kule. Kwa hiyo Mungu anataka iwe hivyo. Nimalizie kwa kusema Mungu anapotaka tuwalee watoto wetu, anataka tuwalee na upendo na kwa matendo. Matendo yetu yawe sehemu ya kuwalea watoto. Wakolosai sura ya 3 mstari 21. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 21. Unaweza ukatafuta haraka huko. Baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Ninyi wakina baba, msifanyeje? Msiwachokoze watoto wenu wasije wakafanya nini? Sasa hapa sio sisi tu. Kwa nini hamna wakina mama wachokoze? Na ninyi wakina mama msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kwa lugha nzuri, wazazi tusiwachokoze watoto
maisha ya kibinafsi yakawa ni kikwazo cha watu wako kumwona Mungu. Jamani, amina. Mimi mwenyewe binafsi kuna wakati nilikwazwa na wazee, nikataka kuingia mtaani kuishi maisha ya ajabu. Kwa kuna namna ambavyo unaweza usipotenda haki, yaani usiposimama katika wajibu wako kama baba, ukalea familia vizuri, ukaacha kula kitimoto mtaani huko, unakula kitimoto cha nyumbani, unaleta kinapikwa, mnakula wote, unawapa mahitaji yao. Ina maana kama wewe ni mbinafsi, unajijali wewe, unawachokoza watoto. Jamani, amina. Wewe hujaacha hela alafu unapiga kelele, mama fulani nikuta ugali na kuku. Hata buku hujaacha. Hapo ukifika unasema nyie mende mmelala. Na yale maneno yale, wewe mbwa wewe. Katika jina la Yesu, uliokoka usite mtoto wako. Kama uko mama hapa, uko baba, mtoto wako amekukwaza, usiite mbwa. Usiite majina ya ajabu ajabu. Hata kama kweli ni mtundu, sijui pilika nyingi, sema huyu ana akili nyingi. Yaani mtoto mimi alikuwa msumbufu, kapita hapa, mara kapitia hiki, mara kavunja TV, mara kapita hiki, aje tuke. Usema ana akili nyingi. Ukitaka kujua ukako ana akili nyingi, naenda kwenye vituo vya kulelea watoto wale wenye wataila. Kwa mfano mimi majirani zangu Mihayo pale, ndio utanielewa vizuri. Mtoto mwingine akiachwa juani getini pale, anakaa hapo jua la saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, hawezi kutoka. Kamasi ziko mpaka kifuani, zinarudisha mpaka kifua, mkojo ni hapo hapo, kila kitu ni hapo hapo. Ukimwona yule, afu ndio ulinganisha na mtoto wako unayemuita Mungu kwa sababu tu kavunja glasi, ndio utaelewa kwamba huyu ana akili nyingi, sio mtu. Na uhai wa mtoto, ili ujue kwamba ni mzima, ni hizo shughuli hizo chokochoko atitie wala kapita hivi. Sasa mtoto kakatu. Wai kwenye maombi ya Ijumaa haraka sana, na muone mwenyekiti wa maombi nione na mimi tumuombe mtoto. Jamani, amina. Yaani uzima wa mtoto akuvunjie simu, mara amenyata, shughuli mara hivi, unajua hapa kweli mwili unafanya kazi, nerves zinafanya kazi, seli zote ziko sawa, kila kitu kiko sawa. Jamani, amina. Kwa hiyo wazazi, msichokoze watoto. Yaani maana yake maisha yenu yawe mwalimu kuliko kusema. Jamani, amina. Yaani mzazi, jinsi unavyoishi na watoto wako na familia yako, maisha yako ya upendo ni shule tosha kuliko kuanza kusema. Yaani wewe unajua kufoka, lakini mahitaji yao ya msingi utimizi. Unajua tu kufoka. Unafoka lakini mchoyo, mbinafsi. Kama yule jamaa nakuta FK pale anakula kitimoto, alafu jioni anabeba kifuko cha nguruka na dagaa anapeleka kwake. Yaani unajua tunakutaga shida wale wachungaji, yaani mpaka yaani ndoa ziko nasema hii sijui ivunje. Bwana unaona kabisa ni huyu dada kaolewa na janaume alijielewi yani. Unasema basi tu nimwachie Mungu. Jambo lingine ambalo watu wengi walifahamu, mtengeneze mtoto aje kuwa mtu mkubwa, avunje rekodi zako wewe. Nisikilize vizuri. Kama wewe katika maisha yako umesoma maisha darasa la 7, mtengeneze mtoto wako afike chuo kikuu. Jamani, amina. Kama wewe katika maisha yako umeishia kumiliki milioni 1, mtengeneze mtoto wako aje amiliki bilioni 1. Kama wewe katika maisha yako umekuwa na changamoto za kimahusiano, hakikisha unamtengeneza mwanao asije akapitia changamoto za mahusiano kama ulizopitia wewe. Ndio hapo mdogo anamwambia, naambia wewe sikuelewi.
Sikuelewi, nataka uje kuwa mtu mkubwa kuliko mimi. Kama mimi nitaishia kuwa mchungaji wa kawaida, wewe uje kuwa hata askofu mkuu. Nakwambia sikuelewi yani. Ukifanya chini ya viwango sikuelewi Edward yani. Namchenjia kweli kweli, yani sikuelewi. Na mtoto kumpenda sio kwamba eti ndio basi unalibeba tu. Mtoto kumpenda yani ni mwashie moto kweli, apandishe viwango, akuzidi wewe. Sio unalidekeza mtoto mpaka chadumaa, mazao yake kaokokeno kanabaki kako chini. Kama wewe ulishaenda kumiliki milioni 1 kwenye akaunti yako, mtoto wako itaishia 100,000. Huo ukoo umelaniwa huo. Haukui. Mungu anataka ukoo wewe. Unanielewa vizuri? Kuna mzee mmoja, yule mzee sio alikula nini yule, mtoto wake aliona 17 akajenga nyumba. Japo ilikuwa ni ya manyasi, lakini ilikuwa ni nyumba zote akajenga. Mzee akakasirika, kwa nini najenga nyumba? Na huku mimi bado mtoto mdogo najenga nyumba. Baadaye umtie moyo, sema jenga. Sasa akakasirika. Roho ya shetani kabisa. Mtengeneze mwanao akuwe zaidi. Mimi namwambia Edward, kuwa kimaadili kunishinda mimi. Kama kuna sehemu sikufanya vizuri kimaadili, wewe fanya vizuri zaidi. Kuwa kielimu kunizidi mimi. Kuwa kimahusiano kunizidi mimi. Kuwa kiroho kunizidi mimi. Kuwa kiuchumi kunizidi mimi. Na usije ukaridhika kwa sababu sina kagari yako ukasema kwamba nishafika. Tatamani nikufuke nikuchawaze viboko. Hivi mshaona familia nyingi baba alikuwa profesa anakosa mtoto ambaye atakuja kuwa profesa. Unaambia mtoto wa profesa huyu lipo tu. Kuna profesa mahali fulani alifariki, mtoto wake ni wapiga banki, mateja. Jamani, pambana mwanae avunje rekodi zako. Huo ndio mpango wa Mungu. Usichukie eti mwanao kwa nini anafanikiwa kuliko mimi. Wewe huna roho, una pepo wewe. Unakasikia mtoto wako eti kwa nini anafanikiwa kuliko wewe. Kwa nini unataka ukokoka dumaye vile tu? Wewe ulikuwa mwenyekiti wa kijiji, basi rekodi zako zisivunjwe. Mzee Soni kama mwenyekiti wa kijiji. Hapana, wewe ulikuwa mwenyekiti wa kijiji, mwanao aliyekuwa mkuu wa wilaya aje kuwa mbunge. Na kitukuu kinachofuata kije kuwa huko. Kuna ukoo nchi fulani mimi simuelewi, sijui wanafanya dhambi gani yani. Lakini hakuna aliyejitahidi kwenye hilo hata kuwa waziri. Sijui kuna nini. Jamani, mpango wa Mungu watoto wetu wafanikiwe na tuwatengeneze na tuwasaidie kufanikiwa kuliko sisi. Jamani, huo ndio mpango wa Mungu. Isaka alikuja kuwa tajiri kuliko Ibrahimu. Yakobo akaja kufanikiwa kuliko Isaka. Tunaelewana vizuri? Sulemani alikuja akawa mkuu kuliko Daudi. Mnaelewa hilo? Jamani, si mnalijua? Na tumemsoma leo shule ya wanafunzi hapa. Na Daudi mpaka anakufa anamwambia, "Wewe Sulemani mwanangu, simama imara, jionyeshe kweli wewe ni mwanamume kweli kweli. Tawala Israeli." Ndio mzee mwenye akili huyo. Sio mzee ambaye anaficha maarifa. Sio mama ambaye anaficha maarifa. Kwa sababu mimi niliachikaga basi na yeye aje achike. Upone kwa jina la Yesu. Pambana kwa nguvu zote, mwambie mwanangu, mimi niliachika, marufuku kuja kuachika wewe. Omba Mungu akupe mtu sahihi. Acha ulisi wa kijinga wa kulisisha majanga. Walisisha mtoto wako yaliyo mema. Jamani, amina. Mimi kwenye kizazi changu sitaki kina Edward, sitaki kina Gracious waje walisi upumbavu. Kama kuna sehemu nilikosea, sitaki. Nitapambana kwa gharama zozote zile. Tukana na muda. Tutaendelea wakati mwingine. Naomba watu wote waingie ndani. Watoto wote ambao hawajabatizwa ukupata neema. Leo sitaki majina, nataka watoto wote. Leo majina mtawaandika baadaye.
Na niliongea hivi kwamba haijalishi sisi huku Pentekoste tuliookoka hatumhukumu mtoto kwamba alizaliwaje. Sawa? Haijalishi ulizaliwaje. Wewe hata kama ulibakwa, wewe mlete hapa. Maana Mungu samemruhusu azaliwe. Maana Mungu asingeruhusu azaliwe, asingezaliwa. Wote, watoto wote waje hapa. Kasoro wale wenye umri wa kubatizwa tu. Wale wadogo kabisa. Wale watoto wote wale wadogo kabisa watakuwa mbele kubebwa, wale wengine watakaa. Marko sura ya 16 sura ya 15. Marko sura ya 10 sura ya 10 sura ya 13. Hebu tufungue hapo. Tunasema watoto hawabatizwi ila wanabarikiwa. Hakuna fundisho katika Biblia. Hakuna fundisho katika Biblia wala hakuna andiko mahala popote inapoonesha watoto walibatizwa. Watoto wanabarikiwa. Tukianza kuanzia Agano la Kale, kulikuwa kuna utaratibu mtoto anapozaliwa, kuna utaratibu wa mtoto wa kiume, alikuwa mtoto anapelekwa kwa kuhani. Anawekewa mikono, anabarikiwa na si kubatizwa. Jamani, amina. Sasa haya mafundisho ya kubatiza watoto ni mafundisho potofu. Anayebatizwa ni mtu mwenye dhambi ambaye ni mtu mzima. Yale maneno ya kwamba tunazaliwa tuna dhambi ya asili si kweli. Hatuzaliwi na dhambi ya asili, ila tunazaliwa na asili ya dhambi. Na huyu naomba naye mbele. Yale chomba mbele. Na huyo hapo kumake bwana. Hatuzaliwi na dhambi ya asili. Tunazaliwa na asili ya dhambi. Ile asili ya dhambi inaweza kufanya kazi mtu unapoanza kujitambua na ufahamu unaweza kuwa nao. Sasa kwetu tulikotoka wanasema tunazaliwa na dhambi ya asili, lakini hapana. Hatuzaliwi na dhambi ya asili. Ile tunazaliwa na asili ya dhambi, asili ambayo iliingia pale Adam na Eva walipofanya dhambi katika bustani ya Eden. No. Adam akawa amekiuza kizazi chote kwa shetani.
Kwa hiyo hii asili inafanya kazi na mtu anayejitambua. Kwa hiari yake anapoamua kujiuza kwa shetani kufanya dhambi, ndio hiyo asili inaonekana hapo. Lakini kwa mtoto haifanyi kazi, inakuwa imetulia. Kwa hiyo hata katika huduma ya Yesu hakuna sehemu Yesu alibatiza watoto. Na hata Yesu mwenyewe alipokuwa mtoto hakubatizwa, ila alipelekwa hekaluni akaombewa na kuhani Simeoni na yule nabii mke Hana, ila hakuna mahala ambapo alibatizwa. Marko, Injili ya Marko sura ya 10:13, maandiko yanasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yoyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Kwa hiyo waliletwa watoto kwa Yesu akawabariki. Jamani, amina. Ila hakuwabatiza. Sisi tunabariki watoto. Na maana yake ni hii. Tunapowaleta watoto hapa ni kwamba unawakabidhi kwa Mungu. Jamani, amina. Ya kwamba utawalea katika njia iwapasayo, ambayo ni neno la Mungu, maadili ya kimungu. Jamani, amina. Unaona? Kwa hiyo wewe mzazi unapokuja hapa leo, unakuja kuweka agano ya kwamba utawalea hawa watoto kama Mungu ambavyo anataka walee. Na ukitambua kwamba si kwa akili zako, si kwa nguvu zako kuweza kuzaa, ila Mungu ndio mpaji anakupa mtoto. Kwa hiyo kwa sababu unatambua Mungu anakupa mtoto, basi utamlea kama yeye anavyotaka. Jamani, amina. Kwa hiyo unamleta hapo, tunamkabidhi mtoto kwamba ni wa Mungu. Sio mizimu ya kwenu, sio mizimu ya mume wako, sio mizimu ya nani. Ila huyu mtoto Mungu aliyekupa, basi leo unamkabidhi kwamba ni wa Mungu. Jamani, amina. Na wewe unajikomiti kwamba utawalea katika njia inayopaswa, ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo hatubatizi watoto. Jina la Bwana alitukuzwe. Kwa hiyo kabla tujaomba, nyinyi wazazi mtawauliza swali afu mtajibu. Mtawauliza kwamba je, mko tayari kuwalea watoto katika njia iwapasayo? Afu mtajibu ndiyo, na tutafanya hivyo kwa msaada wa Bwana. Jamani, amina. Mtajibu kwamba ndiyo, tutafanya hivyo kwa msaada wa nini? Naomba mbele. Angekuwa ni mmoja ningeuliza kwa jina, lakini kwa sababu mko wengi natumia jina la kanisa, alafu wote mtajibu kwamba ndiyo, tutafanya hivyo kwa msaada wa Bwana. Na mjue kwamba kuna hukumu kama hamtawalea watoto katika njia iwapasayo kama neno la Mungu linavyotaka. Kumbukeni nabii Eli pamoja na ukuhani wake alishindwa kuwalea watoto wake. Mungu alimwadhibu, akamkataa na akakataa ukuhani wake. Sasa ninyi siku ya leo mnaweka agano la Mungu kwamba mtawalea watoto wenu, tena kwa uchungu mkubwa na kwa wivu mkubwa. Kama mtaingia mbinguni, muingie na watoto wenu. Jamani, amina. Asiwepo atakayeingia mbinguni afu mtoto wake anaenda jehanamu. Jamani, amina. Kwa hiyo tutawauliza kupitia jina la kanisa. Sawa, afu yeye mtajibu kwamba ndiyo, tutafanya hivyo kwa msaada wa nini? Wa Bwana. Nawauliza, wazazi wa watoto wa mji wa makimbilio, je, mtawalea watoto kama neno la Mungu linavyosema? Wazazi wa watoto wa kanisa la mji wa makimbilio, mtawalea watoto wenu kama neno la Mungu linavyosema? Ndiyo, tutafanya hivyo kwa msaada wa Bwana. Haya, fumbeni macho. Najua watoto wote fumbeni macho. Tutaenda kuombea, alafu tutakuwa tunapata wimbo wa taratibu.
naomba ambao mwatulize au wanaobebwa wabebe, alafu tutaenda kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu ketie mahali pa juu mbinguni, Baba, ninawasogeza watoto hawa mikononi mwako. Siku ya leo wamekabidhiwa ya kwamba watakuwa wa kwako. Wamekabidhiwa mikononi mwako katika madhabahu hii. Wameletwa mikononi mwako, wewe Mungu uliyewaumba. Wazazi wao wametambua kwamba yupo Mungu mmoja aliyemuumba Adamu, yupo Mungu mmoja aliyemuumba Eva, akatoa agizo la kuzaa na kuongezeka kwa kusudi lipatikane kanisa takatifu, kwa kusudi lipatikane taifa na dunia ya watu wanaokucha Mungu na kuabudu katika roho na kweli. Baba, wazazi hawa wametambua na kwa moyo wa dhati wamekiri na wanajikabidhi kwako ya kwamba watawalea watoto hawa, watawajibika. Baba, kuna kizazi hiki ambacho kimekabidhiwa mikononi mwako, ikiwa ni kizazi kitakatifu. Shetani hajakigusa, watoto hawa hawajaguswa na adui, watoto hawa bado wako safi. Ninawasogeza mikononi mwako Bwana wa majeshi, ninawaleta mikononi mwako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho uliyemleta Samsoni duniani kuanzia tumboni ukawa naye, ninawaweka mikononi mwa watoto hawa. Roho Mtakatifu uliyekuwa ndani ya Samsoni na kuomba Bwana ukae ndani ya watoto hawa, ukawalee Bwana, ukawatunze Bwana kwa kitu kwa hofu yako Bwana, ukawa watii kwa wazazi katika jina la Yesu Kristo. Roho za mizimu, roho za kurithi, tabia mbaya za kutoka wazazi wao, roho mbaya za wazazi wao, kwa bibi zao, kwa babu zao, ninazikataa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Roho zote mbaya, mapepo yetu kutoka kwa wazazi, kutoka kwa wazazi wa pande zote, upande wa kiume, upande wa kike, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naweka mikononi mwako watoto hawa Bwana majeshi, ukawalinde, ukawatunze, ukawatunze kwa hifadhi katika jina la Yesu Kristo. Roho mbaya na kurithi kutoka kwa wazazi wote zisiwe na nafasi ya watoto hawa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naweka mikononi mwako watoto hawa, naomba Bwana ukawalinde, ukawatunze, wasiguzwe na mapepo, wasiguzwe na wachawi, wasiguzwe na kila hila za adui katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ndio mtaji wetu, wewe ndio unatusaidia kutupa chakula cha kulisha watoto, wewe ndio unatusaidia kutupa mahitaji yetu ya kila siku, wewe ndio mpaji, unatusaidia tuwalishe, tuwavishe, tuwasomeshe watoto hawa. Tunakutegemea wewe, wazazi hao wanakutegemea wewe Baba, na wakabidhi mikononi mwako, ukafungue milango, ukawape amani, ndoa ambazo zina amani zikawa na amani siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Roho za migogoro, roho za mafarakano, roho za ujane, roho za uyatima, na zikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba neema yako. Yesu, naomba neema yako Baba, naomba neema yako wingi, naomba roho ya mafanikio, naomba roho ya mafanikio ya kiuchumi, naomba roho ya amani, naomba roho ya uzima wa afya tele, naomba afya tele katika jina la Yesu Kristo. Naomba kanisa zima wewe ambao umesimama huko nyuma na wewe simama, elekeza mikono yako huko mbele, tuombe pamoja kwa ajili ya watoto hawa, omba pamoja na mimi kwa ajili ya wazazi hawa. Hebu omba kwa ajili ya watoto hawa, Mungu akawe mpaji wao, wasipungukiwe, wasikose chochote katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba ukaonekane kwa ajili ya kusanyiko hili. Yesu, naomba ukaonekane, wasipungukiwe Bwana wa majeshi, wasilale njaa, wasiumwe Bwana, wanakosa mahitaji ya madawa, wasikose mahitaji ya shule, wasikose nguo Baba. Baba, wewe mpaji wetu. Yesu, wewe mshindi kitu. Tunatukuza jina lako Bwana. Tunasema asante maana ni mweza wa yote. Tunasema asante kwa ajili ya kizazi hiki Baba, na kusihi Yehova katika lile kusanyiko kuu
sehemu ya kusanyiko takatifu. Wao na mtoto wao na kizazi chao chote. Asiwepo ambaye atakosa kusanyiko takatifu. Asiwepo ambaye atakosekana katika ufalme wako. Yesu, naomba neema yako. Yesu, naomba kanizalishe. Yesu, naomba kuwapokee. Yesu, naomba kuwapokee katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru Bwana mwaminifu. Tunasema asante Bwana Mungu mkuu. Katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru Bwana. Tunasema asante Bwana umesikia. Tunasema asante Bwana Bwana umesikia. Katika jina la Yesu. Tumeomba tumeamini. Amen. Hebu pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na